tumetea umri ya mtrete mwanadamu pisiko mwanadamu ndefanywa na hii hawe wa maudu hajua ha harektifie zila mbiya fanya shawi katina mbiya fanya wiki ngure konese ka hafanya na hii hajo shanje katina anoke mwama mehena tasia juha yofanya mbi de plus rahana zila hafanya jana awo diri permete urambika karno juwa rimtrete mwanadamu iladhimo rimtrete kashinu inyama pisiko inyama ndishito fikiri inyama ndishito change tabia iyo ndena mna koloni lazalia liyo katsu fikiri katsu hundana na majitsu katsu change tabia shaze tabia ndazila wizo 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 haina usiku haina dakika mbi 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 ehe eyavo ngapoze option bilizi abanga tukamba imwanadamu inga tukamba kaislamu no ze option zozo mbili mimi ngamzi refuse ngamzi harayo ukaitsi mwanadamu itsi islamu uvayo kale vao ilo si uliva si wandu mazislamu shako ka islamu du fond harma pratique zeno kuiso pia kazitsi e mwanadamu hindi mwanadamu rambuka mwanadamu yo jorenda na yaba hafikiri hajua ka harende naye hatsa hasoma ka bantikosa hau hafikiri yoka wala jana tifanya na izi nunguzi la ketu la dimanzi fanya. Yunde namna mwana adamu ya pangishi. Hanikiwa lefungu hilo. Oka emrikao hatolo nyongo ye mzima bae. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sirabaki on peut commettre des erreurs. Mais il faut les rectifier après. Chatsindo ka henna usi kutuwa repete erreur ila. Ukajuma huifanya. Abo ngeunisa ukaweti manadamu. Ngeunisa ukawe nyama. Pisiko nyama ndi shichubadi ilitar. Tuabia na mwendo. Iyo ndena mna koloni lazali ya liyo. Nge sawa na nyama. Mimi nga mkonfonde sawa na nyama kabati difference. Pisiko katina wakatenga uzima. Ya parofikiri kabanu. Uandu wala tiwa rende na hii. Gela dhimoni behestifa. Gela dhimoni fanye tule mwa imposiblo ni eshape ntijua repete erori la tena. Shao kontrari ya erori yefanyao leo, le lendemain ye himi, ye hui triple. Ye ufanya kadonda rurana ila yifanya leo. Abo ye yengu fikiri horenda na hii, shaka japaro fikiri horenda njema. Na inyama, shu fikiri horenda na hii, hukenya maika juu fikiri urenda, eka juu fikiri urenda njema, shai fikiri urenda nai, iyo ndena mna koloni azali asumani ya liyo. Tous les jours, il fait des efforts pour faire du mal au peuple komorien. Abo mimi, personnellement, je peux pas considérer cet individu comme un être humain. Pour moi, c'est un animal pur, pur. Sinauria ngam assume ses propos zito wao c'est un animal pisco inyama de chito fikiri inyama de chato parofanya ndongo njema chato fanya mbi kabati difference ya hezi nyama za peu za duniani daone bwana wai koloni la zadi no wosawa harmorenda naye. Na mrenge mfano wa purunku. Purunku hina bahanu balo na jisipia. Do bahanu ya konsiyo. Do bahanu ya lalao. Do bahanu ya fanya uziharaja za hae pia. Bismillahirrahmanirrahim. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dorenge shabashiri mbushie ni uvumzi mwema kayama udu ndoro mvumzi maudu sikwa vumwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rubuzi za khairi kama wenze uskola wenu
Sazmi yanje ni jibu bwana tsuo poro hajimba swalihi mbeni ikao musoni banu afanya video yakao lapiza madhamana mwadumu wa damu ya daula abonge tazmi leo njeni mjibu halafu ni wandu matwetwe ya ujibulwa au ni wandu mazakani ujwaude ya bahi chakamna ujwa ujibulwa mjambe kai drizer ya hadi ya mdu fulani nikamu ishezu wa wambao chanchole ishe zuri jibu watukufu chiruhanji na mbiha jimba iswali hiba nuka ya jenungu wa zamba o wakati udaza wakati sale wote kwa chenu mwabeka ya kangabo ini ya madunia nivani behewa handa nindaye chenapo ngujua za wakado kume ngujua hau kado nishirini kangabo jika unji ya mdaji ya njie wakaya wanu haina wakati rimona wa yafanya za director zahe kabati manda mporo nda hikima na akli ya manungo osalimoza nungu ya mbao bahiko yazi wa hajimba ya swalihi tunika kwa yazisha dinu hudeye nabi kwa hujua o uhamba kwa japoro huwa na wanja msirini wa hujua o hata ora mbesho ya hula shahula wale majunu wao gono abonge lazima kama kati kujapara manungo za zamani ngame ka shei nyama shahandani kumoribanu chena nyama shahara mutsouliwa bahindawe akawana zi nyama bahazi nyama zili hao rehti karo nitu jana mezu za nzawa mlindo ujuka uja njibu hau wewe njibu mlindo chena bekabanu kufuru kazi hulwa hudeya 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 ndo kudaza leo ngaru hambi yao ha sha tasawwar bese kusina ulezi shabukum ndushiam mndura ko hatko udha mana hawe mlezi hamba nai hamba nai hamba nai bese udu kore kibeshi kusukuri lo kibeshi hanga mujibu na benyama ndawe bwajimba iswali na haina ujwamba tijau ba haye nyama yo ujwa nzambe kaya wale idrisa ya mnuru hazi na uba nafasi wambe yuzwa nzawa wala fu beka mjibula mnuru hazi wala mnuru hazi zilo yende liko li mwaibuwa mnuru somi sao leonga mtu nukujibu na beka wei nyama nano wanru amba we mnuru ozi nyama ehe ya mnuru kufana mnuru kufana kamu hatika ya kufuru zino yudongo somado yo unjwa liko la kufurundo Anukar dahazanu maste yaanza wakati rimtunde ni rimbimeni bueno mimi amtambia bonu jibu kaya mimi hakata mimi simdoka nu jibu ani amlatu wakati kamrongo za mandamu ujueleweza zambao mandamu ko kango ishi mungurongo ujo kango ndungujo ni hatrakili ya ishile zambao ngujoka namba hikima kaman kolit pamwa shamdu ko haina wakati otoka otoka hizani ujaparuka wewuni sha ngamlongori skin hambi ka nujibu namba tsuka walanga wandwa hurao wajimba iswali skangondo hurao na mimi sigar joy mana wa sharneha ulo aswafe he pouvoir ngarjo pourquoi ngari haur jeru ujibu sa uchu hamba sa uchu la uzama kanto ujibu mduan hello ngari haur jeru ujibu wala mimi njaba mna duneri ya nandongu pala wala jawa ujibu ngari uchu hao shabano ristehi rimstehini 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 ridazar dazar dazar amabano ngari rao amabano ngari mdawuni kana ujo udazar kiantibano nungo watu nungo wakailo hentinu mtuwa pano hanti atabari mkanaezi hisa halafama mhisa toma kakamna porto kanadhoma na tena undo ujira ulobano
Hama ba numhisa tomaya kemna kopro kana dhamana tena. Na andum 24 yo maudu. Andum 24 yo maudu. Kam tufanya za ukayawa nduwa shidara mikeni dhamana tena tufanya wa. Ani msamu hisa toma pia. Halafawa sayi nungyo jimbo la mji. Kaudwe shamdu ula pizu azari usandawo. Hajimbae swalihi, wa doktor shami, wa shafi. Mnati. Wa swamadu. Tuko. Ala kulli hal. Anani mastehu kardaze. Mwambe. Chajo mjibu nindo. Tinda wala mwade yao. Hakezo mwambe yao. Tino kwenye sibutuwa zambe. Ngajore ngere sikijeri mjibu ni sisi. Ngajore ngere sikijeri mjibu ni sisi. Wanumi mimi wakati mwelewa. Kaladhima kamdo kanadhomana. Zuhabiri ya hakabu. Kwa tina wafanya. Kwa tina wapropuwa wakafikiri wafanya. Wajia wanunga wafanya unongola. Nambu kamna. Anibu kamna ngoma. Shatinu dia. Wakamna ngoma yetu inudia. Kabata mruja shina weka ya. Wanupia kepu varu. Weke kiri. Rame dunia kamini. Wanata izenti mamboka ya. Ngazishinda nga opposition. Chezo opposition konstruktif. Izo opposition zipanga ufikira. Izo opposition zuna malezi. Izo opposition. Chasine opposition kufura dola uso. Hamabala uo. Ujwa ude ya. Sikara na ujwa ujibu. Halafata jo ujibulo anisemenasi na utuazibui katuri shangaza. Indetisi hatu ngarjula nao ngarambula nao. Kabati mnudu shina shangaze mwanyanyabani kumorivani. Kabati. Mnuna hee Facebook kato ya matuata ngarjula nili virana rujana. Heni mbenza hebu hawakanti. Yabu kato juko ni kamnuleso. Gono, ancora une fois nous allons se battre gagner ma opposant les hauts. Ici dans notre nicale sont indagni. Vous êtes dératé politique. Tizamba gamreje gamidumoreje. Vous êtes dératé politique. Nous sommes ratés ici. Nous sommes ratés. Maintenant carré, nous sommes échoués. Y a beaucoup de temps dans mon entier, mais ça ne fait rien de sien. Mimi nga mlase desi ba linde jay shakabla hambazi na ngomru linde jay ba mgu juu nyezi mgu haram biyandu ramukulani ya baada a'udhu billahi minashitani rajim bismillahirrahmanirrahim aruma suratul luha habahiri ni wa amma bini ahmatu rabbika fahadith mwansi nyezi mgu haram biya kala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabila shadid. Bili, bueno, I am hizo zotosha, mandamu ya kenti afikisi, eka mando ni keja ungu ladhumu nifanya, ladhumu nifanya. Eba nuri kanda ngara nulonda. Eba nuri nadunua hadai wanu wakanda hubi. Hata leo nadunua mbendrabo. Hakama nisiri kakumori. Wanini nyinga mwenye mlo ulaya. Esi siri lukumori ambiko hadai amba. Da siri lukumori. Raishima hakumia hiza. Umenje ukanda huka itandaya. Uwasulifufuni. Eme abavu ya baki ya urika hizani. Na wewe mabavu ya kana mavisi prezida. Majini, fumbuni, baka vice prezida doidi na dhamu. Kaya kama shinebe hamwenje majini. Ama hame baka vice prezida do mamadu. Kaya kama shinebe hamwenje ama hame. Panda diza harmaezi ya rele kila suiri. Halafule nungo isho nomba. Kaya anga wajawu satanu. Anga wajawu mahariba taminui. Mbami yoko jakaya. Sha engeo wakati raka wona 24 suri 24. Ramba alhamdulillahi. Mgwadu karazidisha. Henye. Mgwadu karazidisha.
Kono. Shahidi karja shukuria. Mwenyezi Mungu ajalie areje za masaa tano Aisha 11 asasta za masiku. Kabati ba afarumenti yuno basainu watenda mwenjeni na usiku. Kabati shahidi pia relata shukra. Mwenyezi Mungu aremia adhabu yake. Hawakaraba kawala inkafartum inna adhabi la shadid. Kam kufuru za adhabu za Mwenyezi Mungu zambiafu. Wakumur gam aminika kwa jawas tu arma kufur ah ngoharma shukra hakare shile yao e mahakume ya zaidi kabla za kabla 2016 na 2006 hata 2016 kwa kumurungwa na tarehe ya hezezi hizo mbona tarehe. Halafu ke uwandu wa kanizo leo udwa ndara nikeleso. Ya swarafa. Hawandu rakaba anungamda jenza beka na uzia. Wakajumaumi ya mishahara wajali wako mori. Haa. Wakajumaumi ya mishahara anga wajali wako mori. Wa ule ungu wajifahari una swarafanda huu. Na singa ronoka ya wako mori. Wakomori malgreta burema wa dunia hapa saino huwade. Inde tibi yoche ya shina deplase. Wanaha wakarumu arumu ezentizo bonze. Wawabe habanu wetina. Kweze wanduwa wajilibi ezena wili. Malgre wade urema wa dunia hapa saino ne dunia. Doka komori katina shahatu. Washini wa garde stabilite ya hemishahara. Gwanibo wanuhazi. Na bugatin ensing ngarone na dunia itambi hao ngarona hizo ndo shukra ngarona namna ye forutier ni namna babu homa pesa ya daula wafanya mba zenongo harmeti e kama rangwe mabare asfanyi hao mkabano panda diza namtsurambia. Haumra mbele mambieni. Ze 3 miliyari za tolotu fanye pare ya bahani hata mbeni. Harumwezi ya mamadu zifanya. Zifanya premier kushu zihisa. Habara mapisaba karangu waliwa. Hata zaidi hana yao. Zaidi hana yao mapisaba karangu fanye pare ila. Pare razumi kenje maanrobe. Henye. Henye. Kweza tukufu. Kweza tukufu. Wanu mdu wakata mbeleze kweli. Mdu wakata kumpare. Sinambe kamdu wakata mchele ya miye wandu waliwa. Uwasa wana mdu kongu jikatanu hata ya liwa wandu esha hae. Rika ufanya voti baanu. Nangu rifanya asizi. Rifanya voti. Zatimu ndaru nne. Wesi natamu sada obonze. Ngari juwawe mapesa hefo saudia ya Japan wakateze voti za 2016. Mapesa suka mashashi ya rengwa. Ya rengwa atuwa nunguni ya liwabahi. Nazila mfuza kane mzenge na mfu. Elani mapesa hefo saudia. Wango jiko jifari na hindi wakumori. Anga mshenga zaomba. Kwa singa sinazifani haura mbao, wenyinga mtuko uramba hindi. Mtuko uramba hindi. Haswa lezisi mwenzivu wa wano, hajimba yuswalihi, Shafi'i, Swamadu, Dr. Shami, bae wano mkwarmosu kadu wano. Mimi nga mkubali ukaya, kia mwondura mbeze kweli na Zambe, wananyasi kwa jajibiwa hukazalia fanya kudeta baada abu ya sihembeni yendi ya ile jeshi ya vunde za magaza za kaiho za kanetu hole ya rengwa bure yotu hole wa kumori ne istoke wa mbeni zinungudulaka jajibiwa wananyasi haa jamba idrisi ngudeyo hapo mime uchama kamde ngejama nungamde shabu izo wana hau wambau
zendrabo kaza ba wala kufu sheze kweli zo hamagara bao ha rikabano 2 ans et demi ba heziyo ikahuilwa mahamili yatabo mishahara hatanga bwandu wa diaspora wakaheziwa wakautsanga waroha watsange wasubiri ana mtsangere saidi takalibu wandu aha zungarza shilo tabasainu ila ko mimi ko tumjun hadaya harumaze zitabira banu rangumba dabdala hatta wasain mushirum madabdala ufahi hebana madabdala fariki ya abu jawharu jahunu ko tumjukon soma wa uti wa onopia ibakshi akili yangu ikenti fikiri ebandika danga sinda rikanaga sinda azalika na uto bale kumori nuhanda buna na mapicha ndabu no hamade mapano ya keparambu aniyala azaliyo hamba norenda hauhane ndengi hamba na mjimrifanyo tefi bile hanyo akwebani hatu nga mwonao na mjoto uiharaya ashanga mwonao zifanyi hao rangunzuwa ni mwari na ngazezo nga mwonao matoni ngazimtamisha woni kamtsirazi yokaro shari muri mfarere mjibiwe namtsitambeza hanu alafondo akentoro odwaza ah namjobeza hanu namjemli faini e bile hanu ngaranza kanga mrongo wa umabe kokati mokar mwezi mfanjao kabla hamba mduka jafanya hii ni mfanya wakati mwakamu mfanya sisa hamba mbinga mwesheleyo wasambi juu ndo wakati waduka ibanatu mzora mwambuji ya wea kaudu wakaya rangu fufuni rangu nduwani hatamba jini ze bujinga johulo bahata za serikali za kabila bana utafanya bata muda tumba baka mwenzi baadhi rikabana rikafunga tumu za hizani ba kumori kamzanda zahambe bwa tu kushina utoa kumara mahita wi gorengwa ngoho mwe na shaba sana mwenzi nguo nguo mwi wakata tu kata wakata tu kata fulani marusi wani wanuboko kwa tina tambala mawahantar mwenzi inu warshanga duki ondoro war maruse warshanga shanga zemba ba shanga zomba na mkira zibeka bwanu wakumura mrabihani ikiso na mnel kula tahale wakumura na akilo na hikma ngwa bimao ngwa rambu wao ngwa tafautishao ngwa tafautishao ah kamjojua hambezo mwanzombe yonti pia shala kulali nini wani gamrambu wao kaya nini ngani harimandrabo na mnyanya ngamtungaba mafitibaisha ngamjoka kamtina haki zo mwabao kauriparane mje mfanyize bila zahani mfanyize hatu ah lenu atike mdware memnuru el maarufu na kwakabga tunafanya simwambia ni banu ke maternite ya ka wao hamba tu ka wao el maarufu ulaka hasaidiwa 2 milliards haba wao bahimna haza fanya ukaja timiza 6 million ukoipulwa chance nne haina tiabu wasaidia 5 million wao hamba maternite wandu wajana gimna realu wafanya mna nyumba wa hata kajaka mbaru ani hata kapulwa abo izo zitamba na bungwa joka ntwama ndabo izo nguza kweli ah harmoize mama duila ban panu kanda fanye pare moroni koni ila
waisaidia apsa kama shashi ukuya dukashindi afanye epo mapesa yao ya dukafanya epo ya moeli shindini adukatimize epo yenge kana ifanyo we mapesa ya tolo e paramange fanywa ikazo zibahu wenyi waja bakamtirivumbwa rwe haziyo. Ah, ma psaba ya rengo afamu sajacha. Afamu sajacha. Ya boyu zezon tipi ya mdukanda mnigele swa hindi. Jukweli mkana ma psa menjo katiba mkana hezi. Shaka ajafa yensi. Yanja nyunguni. Nusuya wa milo ya rengo nzao. Waziri msaidi yenge na muraka ajafangia. Na mumsahe muzisi. Wakatunga na mwezi ya ikilivu. Kwa mwaka nduwa hula mtu eri. Edosi yengi yonu presidansi, mwishele. Bafanyu apel dofu. Ngapo mdua hunde marshe la zemende ya taze mtu eri. Mamadu haparawa ya hamba na mzie. Bamdu kwa upashia na taze mtu eri. Hata leo kazi jaja. Hata leo kajaja. Yabu waziri msaidi yengi waziri waza barzandani. Baina ya Mamadu na Sitikasimu. Izi motori hizo kazi jaja. Na wama kundua zitahi waji. Horosha msaidi ya wadisho suala hiyo. Ya wakawanu mkwa huza stuante kuna wimu kibaha chibu hemna namba wimu. Haba mungu mwa usiku ramblaka ngeladhimuri sahi motori. Rambo gara huzao rikau zihuzu wanduwa hule motori dia toko mwara mwa shahiza. Iba hizo kuhuliza nungozo pasporo ziwa mapesa ajana mwuse Mamadu na Sitikasimu. Mapesa ya rendwa wanduwa kawaya sorifu. Sharta mbe. Sambe. Wanakatimuna paroziza mtambe za eleza hezi inu. Shekarambuza hanywa na mstamili. Na mstamili. Mapseo bahi, bahi. Hamna wakafabina. Hamna wakafabina. Tukiawa na lakirazi, likubaliane. Likubaliane. Na mjuta samaka yetu ikahajumba abi. Shad leo, tabakati kwa ujani. Maksu wada dukanya na mbi hajimba yiswalihi kainyama ndaye. Na hene ujua mbaka yuma ndamu bahaya inyama. Haka hajimba yiswalihi we inyama. She inyama asha dunia nibanu ndawe. Bahajimba yiswalihi hombeni. Amungo ujua kwa mjibuli yondo. Haka ujua mduwa mdea mbaya inyama. Na sirifanya marisiza wala mtirishangazi bwana tikada per rohentsinu ngasibanu ngarjuwa ngarjuwa nao ngarambula nao bajimba iswali abonge mjo tsasamaha ni mwatambiha hizo na hamba ah sati zamba amara samjo tsasamaha nuhambi bajimba iswali karawele ekipu ya hope nyizinyama ya wasamjo kofana. Nyizi nyama za haramu tena. Hawa mjue zi nyama za haramu. Zongu wa lopu rungu cha zi nyama za kiharamu. Bahi nyizi nyama. We nyama jabo uride ya wabosi zi nyama. Bahi we nyama. Yabu nga mlindo. Yuju kanta mengu jibu wali yabu. Udo ni mlinda wo. Kuyo humdila piso wandu. Na ndeze no parandu huno msaidieni. Ngono. Na mrenzi unafiki. Idha kuntum fi sha'in fakun fi. Na mke maopoza mke amje mke ondo pufari mrenzi na buzani no nafiki wani. Wajimba iswali hapo ngojo ni nungu zao. Na mke maopoza amje mke ondo hamla muhimu kwa serikali. Atambakan rabo ngamnyoda marasan tsai sama hakatsukele dilha ju shema kalma
ajimba swali hapa musuli bana akamtongeza ale jili hea ngono ndini mwambie kanga mibano ngojo poem dukanza mpuwe hauje wawe kumwaje za funga jao ngono shangamli ndio muri ndio njibu yule sanjuka habo juma hizo na baba bana za haho za kweli juma zinu namba 1 shanga mreserve babin huli ndiye wajimbe swali ya mreserve babin huli ndiye ngenjere upasuli yeshiwe shahaho na ambiye nyo nyasi maupo zaka anamkerazi mdua swime ekamda de amru jibulwa wanumdua sirikali ele juo kana zibu hii sukari kana juo kwa zibu hii bahari siyondua ngasana dhamana tadawula yode mana wako samba mimi hami chee de dhamana ya humjibuni kamna hunda bani hanyo mjibuni dami mwana hanyu mwana shiwanyu dunlota yare humjibuni hakezi nungumamba au kamna hunda bani hanyu mjibuni abunge swana shiwanyu wana hanyu ngarduka tayari mzingareni la heze komio hatari mdekebesheni. Wassalamu alaikum.